السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم، وتكرمني بنور الفهم، وتوله لي ما أشكل أتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما، آمين. نعم، كتاب الجهاد سوا تنendelea na ilmu al-fiqh، كتاب فتح الكريم وكراسة هو كتاب الجهاد hapo. وكان الامر به، na ilikuwa amri ya hiyo jihad، fi ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam، katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam، baada ya hijrati، baada ya kuhama Makka kwenda Madina، ilikuwa ni fardhu kifaya، amri ya kupigana jihadi kwa ni fardhu kifaya، sawa. Wakana al-amru bihi، na ilikuwa amri ya hivyo vita، ya hivyo jihadi، fi ahadi rasulillah، zama za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam، baada ya hijra، baada ya kuhama Makka mtume kwenda Madina، ni fardhu kifaya، kwa ni faradhi kifaya، faradhi iliyotosha، sawa، au yenye kutosha، ikifanywa na baadhi، basi waliobakia hawana neno. Wa ama baadahu، na ama baada hiyo hijra، falilkufari halani، wana makafiri hali mbili. Wa ama baadahu، na ama muda wa baada ya hapo zama za mtume، falilkufari halani، wana makafiri hali mbili. Ahaduhuma، ya kwanza yao، an yakuna bibiladihim، ni kuwa wako miji yao، falijihadu fardhu kifaya، jihadi ni faradhi kifaya، ala almuslimina، fi kulli sana، katika kila mwaka. An yakunu ni kuwa makafiri، bibiladihim، wako mijini mwao، wale maadui wa Uislamu، wako mijini mwao، wakaa huko kwao، sawa. Faljihadu fardhu kifaya، kuwapiga jihadi watu wale ni faradhi kifaya، ala almuslimina، sio lazima، fi kulli sana، katika kila mwaka. Wakifanya baadhi، basi baadhi nyingine hatuna neno. Fa infalahu man fihi kifaya، wakifanya wale ambao pana kwa wao tosha، sakata alharaju anil bakin، yamepomoka madhambi au umepomoka ubaya kwa aliosalia، hawaingii kwenye ubaya. Fa infalahu، watakapoitenda hiyo jihadi، man wale ambao fihi kifaya، pana ndani yake tosha، sakata alharaju anil bakin، yanapomoka madhambi kwa aliosalia. Hali ya pili wa thani، an yadkhula alkufaru baldata min biladi almuslimin، ni kuingia makafiri mji miongoni mwa miji ya Waislamu، wakaja wakavamia، hafla mtawatamta huu umejaa hao kina magambuti watupu، umeelewa. Bi an yanzilu kariba minha، ni kushikia karibu na miji yetu، faljihadu hina idhin، jihadi wakati huo ni fardhu ainin alaihim، ni faradhu aini juu yao. Wathani ya pili، an yadkhula alkufaru، ni kuingia makafiri baldatan، mji min biladi almuslimin، miongoni mwa miji ya Waislamu. Wa an yanzilu kariban minha، na wakashukia karibu ya hapo mijini mwetu. Faljihadu hina idhin، jihadi wakati huo fardhu aini، ni faradhi ya lazima alaihim، sawa. Faalzamu ahlu dhalika albalad، itawalazimu watu wa mji huo، faalzamu ahlu dhalika albalad، watu wa mji huo، addafua lilkufari، kuwasukuma makafiri، kuwazuia makafiri، bima yumkinu minhum، kwa kile ambacho kinawezekana kwa wao، ni ngumi، ni silaha، ni nini، addafua kuwazuilia، lilkufari kuwazuia makafiri، bima yumkinu، kwa kile ambacho kinawezekana wao. Sawa. Faalzamu ahlu dhalika albaladi،
adafu alil kufari, kuwazuia makafiri bima yumkinu minhum, kwa ambacho kinawezekana kutoka kwa wao. Washaraitu ujubil jihad, na sharti ya kupasa jihadi sabu khiswali, ni mambo saba. Washaraitu ujubil jihad, na sharti za kupasa hiyo jihadi sabu khiswali, ni mambo saba. Ahaduha al-islamu, ni uislamu. Fala jihad ala kafiri, hapana kupigana jihadi juu ya kafiri. Hakuna jihadi juu ya kafiri. Yani kafiri asema apigana jihadi, aijua wapi? Kwao haipo neno jihadi. Wathani albulughu, ni kubalehe. Fala jihad ala swabii, hakuna kupigana jihadi mtoto mdogo. Wathalithu ala akilu, ni kuwa na akili. Fala jihad ala majununi, hapana jihadi kwa mwenda wazimu. Sawa. Warabiu alhurriya, ni ungwana. Fala jihad ala rakikin, hapana jihadi juu ya mtumwa. Walau amarahu sayidu, ajapo muamrisha bwana wake, bado hataki kupigana jihadi. Warabiu alhurriya, fala jihad ala rakiki, hakuna jihadi kwa mtumwa. Walau amarahu sayiduhu, ijapo kwa alimuamrisha bwana wake. Wala mubad, wala mudabbar, wala mukatab, wala hapana vita, hapana jihadi kupigana. Mubal, mtumwa mubal, ambaye sehemu ni mtumwa, sehemu ni huru. Wala mudabbar, wala ambaye ameachika huru kwa tadibiri. Sawa. Wala mukata, ataachika huru kwa tadibiri baada ya kufa bwana wake. Sawa. Wala mukatab, wala mukatab ambaye ana mkataba ule sahihi na bwana wake. Wote ni watumwa hao. Walhamisu, ya sharti ya tano, jihadi inamtaka nani? Adhukuria, uume. Fala jihada ala mraatin wa khuntha mushkil, hapana jihadi kwa mwanamke na khuntha mushkil. Kama mwanamke utaenda naye ni suna tu, kwake sio wajibu. Wasadisu aswiha, ni uzima. Fala jihada ala marid, ikija jihadi wagonjwa wagonjwa wenye korona tutawacha. Sawa. Bimaradhin yamnauhu an kital, kwa maradhi ambayo yanamzuilia kuweza kupigana vita. Bimaradhin, kwa maradhi ambayo yanauhu yanamzuilia yeye anil kitali, kupambana na vita. Tuko pamoja walimu? Warukubi, na yanamzuilia na kupanda. Ila bimashakatin shadidatin, ila pamoja na mashaka makubwa. Kahuma mutbaka, kama homa yenye kufidikia au homa yenye kuendelea, yenye kufidikiza au yenye kuendelea. Ndio maana mutbaka. Wasabi atwaqa, ni uweza ala alkitali wa kupigana. Ai fala jihada ala aqtu ayadi, juu ya mwenye kukatika mkono. Ala aqtu ya aqtu ayadi, mwenye kukatika mkono. Fala jihada ala aqtu ayadi, hakuna jihadi juu ambaye amekatika mkono, mathalan kwa mfano. Wala ala man, wala kwa yule ambaye adamu ahibbatal kitali, amekosa andao la vita. Una panga, una kisu, wendapi huko? Na huko atakiwa vitu vya kumenyea, vitu vya kukangi, vya kukatia katia mikono, kuchinja watu. Wewe huna kasilahi, wa marukubi, na mnyama wa kupanda, wanafaka na chakula, na chakula hauna vyote, wendapi? Hawati akundi waangalia sinema kwa babangu, Twende. Wamanu usira minal kufari, na mwenye kutekwa miongoni mwa makafiri. Fala dharbaini, wako juu ya namna mbili. Wamanu usira, na mwenye kutekwa minal kufari miongoni mwa makafiri. Fala dharbaini, wako juu ya namna mbili. Kuna dharbun la taghayira fihi, hakuna khiari ndani yake imami kwa imamu, hakuna khiari kwa imamu. Bali yakunu, watakuwa ni rakika, ni watumwa. Binafsi sabi, kwa nafsi ile ya kutekwa tu tayari ni watumwa. Sawa jamani. Wa fi ba'dhi nusakhi, badala yakunu kuna yasiru. Baada ya kusema yakunu, yasiru, atakuwa ni rakika, ni mtumwa. Binafsi sabi, kwa nafsi ya kutekwa. Sawa. Asabu ya ila ahadhi, kule kuchukuliwa. Wa humusibianu wa nisa'u, naona mna hii ni watoto wadogo na wanawake. Wakitekwa tu wao kina mama, moja kwa moja ni watumwa wenyewe. Watu tutajigaia kila mmoja wake. Ndio namna ya kupatikana watumwa katika Uislamu. Kwa siku hizi hakuna jihadi na hakuna watumwa. Tuelewana? So ni watu wapigana mbwa. Hii jihadi, jihadi.
wajua sababu yake? Kweli watu wapigana kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Mungu? Pengine watu pigana kisha msichana tu. Wezi jua, wewe wajiingilie tu mambo ya watu. Jihadi, hey, jihadi. Jihadi hipi? Ushahidi wako ni upi? Unaojua mwenzangu mimi. Watu wako Afghanistani, wao uko Tanga huko. Wajua wapi ushahidi huo? Waujua wapi jihadi? Waambiwa tu mwenye wakubali. Waingia tu naye kwenye makundi. Si vizuri. Msisikize mambo tu mkubali. Ulimwengu umeharibika. Pengine watu wadaiana hela tu. Pengine ni msichana tu. Kwani rais harusi? Rais apendi? Eh? Rais harusi? Rais apendi? Rais ataiko? Eh? Pengine rais wa huko Mwagogo kampenda mke wa huko Kishalikani. Aje. Siwapigia nanye. Si ndio nguvu zao walizokuwa nazo? Nyi mwaingia jihadi, jihadi. Hii si jihadi. Jihadi lazima iwe ni dini mutlakan. Basi. Tuelewana? Tunaendelea. Aisubianu lukufari, watoto wa kikafiri, wanisaihim, na wake wa kikafiri. Wala hakumi madhukira alhunati walmajanin. Wanakutana na tuliowataja watoto na wanawake, wanaingia alhunati mahunza walmajanin, na watoto walo matumboni, watoto wa matumboni. Eh? Waharaja bilkufari, wametoka kwa kusema alkufari, wametoka nisa ulmuslimin, wanawake wa Kiislamu, huwezi kuwafanya mateka hata siku moja. Lianna alasira la yutaswawaru fil muslimin, kwa kwamba huko kuteka hakutiwi pichani fil muslimine, katika Waislamu hakuna kuteka Waislamu. Muislamu atekwaje sasa? Wadharibu namna nyingine, la yariku, hawawi watumwa binafsi sabi, kwa nafsi ya kutekwa. Wahumul kufarul asliyuna rijalul balighuna, nao ni wale makafiri mandaki ndaki asili, wanaume walio balehe, wenye wameridhia ukafiri. Wadharibu na namingi, la yuraku, hawafanyi watumwa binafsi sabi, kwa nafsi ya kutekwa. Au la yariku, hawayu watumwa binafsi sabi, kwa nafsi ya kutekwa. Wahumul kufaru al-asliyun, nao ni makafiri asili. Arrijalu, wanaume, albalighuna, al-ahararu al-akiluna, waumbwana wenye akili. Sawa. Walimamu, hapo na imamu, mukhayarun fihim, mwenye kuiyarishwa, akiwashika hao ndaki ndaki, baina arbaati ashiya, kati ya vitu vine. Ahaduha alkatilu, ni kuwauaga, bidhari birakaba, piga panga shingo, la bitaharikin, watahariki matala, si kwa kuwaunguza moto, watahariki wala kuwazamisha kwenye maji paka akafa, matala. Gharki ni maji, tahariki ni moto, ha? Wathani alistirqaku, kuwafanya watumwa. Wahukumuhum, na hukumu yao, baada alistirqaki, baada kuwateka ukawafanya watumwa, kabakiat amwali lghanima, ni kama baki ya mali za ghanima. Maana kwa ni mtumwa naye si mali tu. Athani alistirqaku, ni kuwafanya watumwa. Sawa, wahukumuhum, na hukumu yao, baada alistirqaki, baada kuwafanya watumwa, kabakiat amwali lghanima, kama baki ya mali za ghanima. Wathalithu almanu alaihim, ni kuwasamee, bitakhaliati sabilihim, kuiachia njia yao. Haya, mko huru, ndenze nuni, msirudie tena mambo haya. Wathalithu almanu alaihim, ni kuachia, bitakhaliati sabilihim, kuiacha tupu njia yao. Warabiu alfidia, ni kuchukua fidia, wajikomboe kwa fidia, lete pesa uwe huru. Umeelewa? Ima bil mali, ima wajikomboe kwa mali, au birijali, au kwa watu. Maelewa? Tuachieni askari wetu wa Kiislamu mliowashika huko, tuwape mateka wenu na sisi tuliowashika wa kikafiri. Watu kwa kifanye pia hivyo. Ail asira minal muslimin, waliotekwa mateka katika Waislamu, wa malu fidaihim, na mali ya fidia yao, kabakiat amwali lghanima, ni kama baki ya mali za ghanima. Wajuzu an yufada mushrikun wahidu bimuslimin au akthar wa mushrikuna bimuslimi. Inategemea bwana, umeelewa? Inaweza, wayajuzu, kuna juzu, an yufada, kukombolewa mushrikun wahid,
kafiri mmoja akakombolewa bimuslimin kwa muislamu mmoja au akthar au zaidi, pia wa mushirikuna na makafiri wengi ukawakomboa bimuslimin kwa muislamu mmoja. Inategemea ule uhitaji wenyewe ukoje na mapatano yokoje, eh? Yafalul imamu min dhalika, atafanya imamu miongoni mwa hayo, ma fihi almaslahatu, lila ambalo pana ndani yake maslaha, lilmuslimina, eh? Yafalul imamu, atafanya imamu min dhalika miongoni mwa hayo, ma lila ambalo fihi almaslahatu, ndani yake pana maslaha, lilmuslimina. Fa in ghafi alayhi al-ahadhu habasahum hatta yadhhara lahu al-ahadhu. Fa in ghafi, endapo litajificha, alayhi juu ya yeye imamu, al-ahadhu, lile fungu lililokubwa lenye manufaa zaidi, al-ahadhu, fungu lenye manufaa zaidi, fungu bora zaidi, habasahum, atawazuilia, hata yadhhara lahu al-ahadhu, mpaka limdhirikie yeye lile fungu ambalo ni ahadhu, lile jambo ambalo nikilifanya hili ndio nimepata fungu zuri, ndio nimepata maslaha mazuri kwa Waislamu, likimdhirikia ndio atatoa hiyo hukumu. Mmenelewa? Lakini awaacheache kidogo, wa kharaja bi kaulina sabika, ikatoka kwa kauli yetu iliyotangulia, al-asliyuna al-kufaru. Makumbuka kule al-kafaru al-asliyuna pale, alifutaja hivyo, wametoka ghairul asliyin, wametoka makafiri ambao sio asili. Mnaelewa? Kuna makafiri asliyun na ambao sio asili, kana murtaddin, kama murtaddin sio makafiri asili, murtadi walikuwa ni waislamu wenzetu, basi baadaye Mungu akapata laana wakatoka. Umeelewa? Fayutalibul himam, wakitokea murtadina kama hivyo, si haraka haraka kuwapiga, kinachotakiwa ni kuwataka imamu. Umeelewa? Sawa. Bili istitaba, hawataki toba. Fa utalibu limam, atawataka imamu al-murtadina bili islam. Ndugu zanguni, vipi, imekuwaje, nini kimewafika, nini nyinyi hamjui kafiri madhara yake, kuna moto, kuna adhabu za Mungu, kuna nini? Umeelewa? Awanasihi, awaelezi. Fa inimtanau, wakijizuilia wenyewe, wamekomaa, wataka lazima waende huko karoyo, kata la home, atawaua. Sawa, atawapiga. Wa mana aslama minal kufari kabla al asiri, na mwenye kusilimu miongoni mwa makafiri kabla ya kutekwa, ai asiri li imami lahu, kumteka imamu, kumteka yeye, aharaza malahu wa damahu, atahafidhi mali yake imamu na damu yake, wa sighara auladihi, na watoto wake wadogo. Wa mana aslama, na yoyote mwenye kusilimu minal kufari miongoni mwa makafiri kabla al asiri, kabla ya kutekwa, kabla asiri li imami lahu, kabla ya imamu kumteka, aharaza imamu, atafidhi malahu, mali yake, wa damahu, na damu yake, wa sighara auladihi, na watoto wake wadogo, anisabi, awepushe na kutekwa. Wa hakama, na atahukumu imamu biislamihim, kusilimu kwa watoto wale. Wa hakama, na atahukumu imamu biislamihim, uislamu wao watoto wale, taba'an lahu, taba'an lahu, kwa kumfuata yeye, bighilafil balighin, taba'an lahu, ndio kwa kumfuata yeye imamu, sawa jamani, bighilafil balighin, tofauti na watoto wale waligh, min auladihi, miongoni mwa watoto wake. Fala yasimuhum, hata waafidhi wao islama abihim, kusilimu kwa baba wao, hakuto waafidhi wao hata siku moja. Mnaelewa? Lakini bighilafil balighi, tofauti na watoto wale balighe, min auladihi, miongoni mwa watoto wake huyo baba kafiri, sawa. Fala yasimuhum, ba muislamu, fala yasimu, hato waafidhi wao islama abihim, kusilimu kwa baba yao. Mwenelewa? Lakini kwa sababu mtoto aliobalehe tayari ana hiari kuifuata dini gani, kuiacha dini gani, lakini wakati ni mdogo, moja kwa moja atafuata wazazi wake au huyo imamu aliookota. Tumeelewana? Lakini waislamul jaddi, na kusilimu kwa babu, baadhuhum aidha alwaladi swahi, mtoto mdogo wa sawa,
na narudia pale kwenye abihim, sawa, fala yasimuhum, akuta waafidhi wao islamu abihim, kusilimu babu yao, wa islamu uljaddi baadhihim, na uislamu wa babu ya baadhi yao aidha, hakuta wasaidia kumuafidhi nani, kumuafidhi alwalada swaghir, mtoto mdogo, umeelewa? Lakini fala yasimuhum, akuta waafidhi wao islamu abihim, kusilimu kwa baba yao, wa islamu uljaddi, na kusilimu babu baadhihim, wa baadhi yao aidha vile vile, hakuta muafidhi alwalada swaghir, mtoto ali mdogo, wa islamu lkafir, na kusilimu kwa kafiri, la yasimu zaujatahu, pia hakuta muafidhi mkewe, aninistiri kakiha, kuacha kufanywa mteka, kufanywa mtumwa, hata atafanywa mtumwa tu. Wa islamu lkafiri, na kusilimu kwa kafiri, fala yasimu zaujatahu, hakuta muafidhi mkewe, mwanaelewa? Lakini anistiri kakiha, kuachwa kufanywa mtumwa, atafanywa mtumwa, wala ukana tahamila, ijapokuwa alikuwa na mimba, fa inistarakat inkatwa nikahahu fil hal, pale pale akiwa mtumwa tu ndoa yake imekatika pale pale. Sasa kama huyu baba akasilimu, amtaka mke ule ajamuoe kwenye Uislamu, sasa si mmenielewa? Lakini wayahkumu, atahukumu imamu liswabii, kumhukumilia mtoto bil islam, atamhukumilia Uislamu, inda ujudi thalathat asbabi, zamani za kupatikana sababu tatu, wayahkumul, atahukumu imamu liswabii, kumhukumilia mtoto, kumhukumilia mtoto mdogo bil islam, kwamba ni Muislamu, inda ujudi thalathat asbabi, zamani za kupatikana sababu tatu, ahaduha an yaslima ahadu abawai, je, moja ya wazazi wake ni Muislamu, mama baba, fayakum bi islamihi, atahukumu ni Muislamu, taba allahuma, kuwafuata nani, wazazi wao wawili, wazazi wake wawili, wa amma man balagha majnuna, ama mtoto ambaye amebalehe, ni mwenda wazimu, Mungu atunusuru na vizazi vyetu, au balagha akila, au alibalagha na akili, thumma juna, kisha akapata wazimu, basi kaswabii kama vile mtoto mdogo, naye achukuliwa vile vile, Menelewa? Lakini wa amama mbalagha majnuna, ama mwenye kubalehe hakiwa ni wazimu, hali ya kuwa ni wazimu, au balagha akila, au alibalehe ana akili, thumma juna, kisha muda mfupi tu akapata wazimu, kaswabii anachukuliwa ni kama vile mtoto mdogo, wasababu thani madhukuru fi kaulihi, sababu ya pili imetoja katika kauli yake, sawa, au bisabihi muslim, atamhukumu mtoto ni Muislamu, bisabihi muslim, kwa kutekwa kwake, sawa, kwa kutekwa kwake na Muislamu, hala kau ni swabii, hali ya kuwa yeye ni mtoto mdogo alitekwa na mtu mzima Muislamu, tumeelewana? Lakini munfaridan, akamuokota mtoto ule hali ya kupwekeka, ana abawaihi, akipwekeka na wazazi wake wawili, hana baba wala hana mama, mumkuta hapo porini mtoto tu, basi kama wewe ni Muislamu na yeye ni Muislamu, maana kullu walad yuladu ala fatrati alislam illa nini auladihi nini walidaihi, aha, tuelewana? Lakini fa insabi ya swabi, endapo fa insabi ya swabia, akimteka mtoto maahadi ahabawai, pamoja na mmoja wazazi wawili, fala yatiba uswabiyu sabilahu, hatafuata yule mtoto asabilahu, yule aliyomteka. Umeelewa? Lakini hizo hukumu zilivyo, mtoto akimuokota peke yako, wewe ule umuokota yaangaliwa dini yako, pale pale anafuata dini yako ule umuokota, sawa, lakini umemkuta mtoto yuko peke yake, lakini mtoto yule ule umemuokota ana mzazi wake, ima ni mmoja au wazazi wawili, wewe sabi ule umuokota una nafasi tena, hata uwe Muislamu mtoto yule hayutu Muislamu, atapewa dini ya wale wazazi wake wawili. Kutokana hii hadithi imeelewa, yuladu alwaladu ala fitrati alislam, imeelewa, ila walidaihi yuwahidanihi au yunasiranihi, umeelewa, wazazi wake wawili ndio hivyo hivyo sasa, falati ba unswabi, hatofuata mtoto mdogo asabila, ula aliyomteka, ataangaliwa dini ya wazazi wake, wa maana kauni ma ahdi abwaihi an yakuna fi jaishin wahid
wa ghanimatin wahida, na maana yake kaunuhu kauni wa maana kaunihi, na maana yake wake ma ahadi abawai, yuko pamoja na mzazi wake mmoja, ayakuna ni kuwa huyo mtoto na mzazi fi jaishin wahidi wa ghanimatin wahida, wao katika jeshi moja na wapo katika ghanima moja, ni mali moja yule otekwa. Shimenelewa lakini tumalize hapo La anna malikaha, si kwamba mwenye kuwa malika huma, mwenye kuwa maliki yao yakunu wahida, sio kinachoangaliwa. Si kwamba tushawateka sasa alafu mwenye kuwa miliki ni moja, hiyo ichukuliwe wala usabahu dhimiyu, lau alimteka huyo mtoto dhimiyi sawa, wahamalahu ila dari lislam, akamtukua akienda naye kwenye nyumba ya Waislamu, lam yuhkam, hatuhukumiwa biislamihi fil aswahi, kwa uislamu wake tundapo na kauli aswahi, bado haijasaidia. Wala usabahu, lau alimteka dhimiyi wahamalahu, akamtukua akambeba akampeleka idalari lislam, lam yuhkam, hatuhukumiwa mtoto huyo biislamihi fil aswahi, tundapo na kauli aswahi, bal huwa la dini sabilahu, bali huyu mtoto atachukuliwa juu ya dini ya yule mwenye kumteka ni nani. Wasabu thalithu madhkuru fi kaulihi, au yujad, au ni kukutwa mtoto swabia, laqitwa, nikirokotwa, ametupwa fi dari lislami, kwenye nyumba za Waislamu au mji wa Waislamu. Umemkuta mtoto Tanga chumba geni, wasemaje? Anuka maharage ya nazi. Wa inkana fiha ahlu dhima, ijapokuwa hapo chumba geni wapo baadhi ya watu wadhima, fa inahu yakunu muslima, atakuwa ni muislamu. Wa kadha lau wujida fi dari kufari, na vile vile lau akutwa mji wa makafiri, wa fiha muslimu, na panda ni yako waislamu, tutamhukumilia ukafiri, maana yuko mji wa wakafiri, ndio kule madegereni, si ndio karoyo nyam kujui, mimi ndo nakujua. Tusimame hapo. Inshallah, wallahu a'lam.